Well, hello and welcome. I'm Givanix and you are tuned in to the Epic Art Show. Hope you guys had a great week. I too had a great week, and talking of great week, we have a great show outlined for you guys. So, without further much ado, the Epic Art Show is on and it starts ASAP. Welcome back, guys. So today with me on set is one of the greatest people on planet Earth. They go by the name PRINCEKREW, man. We're gonna see you on set, but before we join these guys, let's have a look at what they does. Nikifunganga koti by the way, na joto my friend, ile joto koku ngori sana, man. But let's have a look at what PRINCEKREW does, guys. Welcome back. So, as I promised you, PRINCEKREW in the building. Hey, yo, my man. What's up? Kwenye mashades pale. Kwenye mashades. Kutesa, kutesa. Kutesa tu. Man, tumekuwa kumoto hapa juu. Oh, by the way, director wangu ameniambia, hey, yo, lazima uwe official. Wacha ujinga kufungua koti. Eh, director, kwa kwanza kamera. Director, kwa. Director, you fired. Fired, man. Karibu sana. Karibu set. Thank you. Tukule nature kidogo pale. Ni vizuri, ni vizuri. Feel at home. Asante. Lakini najua kuna roof hapa. Hakuna roof. Kuna mlango. Feel whatever you wanna feel. Anyway, yes. First thing, jinako real, jinako ni? Jinangu real ni Emmanuel, Emmanuel Avin. Emmanuel? Emmanuel Avin. Avin. Avin, A-R-V-I-N. Oh, and then loving mapenzi pale kidogo pale. So, PRINCEKREW, mm-hmm. Ilifomiwa lini? PRINCEKREW ilifomiwa 2014. 2014? Yeah. So, amjaka sana kwa industry? Atujaka sana, lakini tumekamia kakadha. Oh, before mwanza kuimba mulikuwa mnafanya kivienu ama? Tulikuwa actually ilianzia tukiwa high school. Uh-huh. Juu, kila mtu alikuwa high school. Oh, yeah. High school moja, uh-huh. Si wote. Oh. So kile ili happen, uh-huh. Ni founder wetu, leader wetu, uh-huh. Ndio alikuwa into music, so alikuwa anafanyaza vitu peke yake hata before si tumjoin. Oh. So come join later. Yes, yeah, sasa si tumkuja, oh. Tukamjoin baadaye. Founder anaitwa nani? Anaitwa Prince Park. Prince Park. Yeah. Oh, ndio maana jina Prince kwa hii founder job ya si wewe, unajua choma mimi lazima jina yake kuwe hapo. Nikaa misa ni anza kuita show lakini naitatu hivyo anyway. So, to the Epic Art Show Divanics. Anyway, so challenges, yeah. Napitianga kama PRINCEKREW na kwa gani? Challenges ni mob. Considering genre nye tunafanya, si tunafanya hip-hop. Hip-hop. Yeah, tunafanya hip-hop. Na hip-hop si type ya hip-hop si kitu imekubalika sana na kila mtu unacheki. Uh-huh. So, tukiangalia ngoma za watu kaki na Calligraph, I think Calligraph peke ndo ameshikilia hip hop. Oh, Jones, yeah, baadhi ya baadhi anafanya kazi safi sana. So, sisi, hiyo ni kitu bado tunajaribu kupenya. So, oh. Hip hop tuna kuna wale watu hardcore, wale washakubali hip hop, wanapenda hip hop ni nini? But kuna wengine wa kufikia saa wale watu wengi wenye bado hawajajua hip hop bado hawaja. Unacheki. So, hiyo ni hiyo jina. Hiyo ndio saa one of the challenges tuna face kama PRINCEKREW. Oh, yeah, kufikia so, watu na hiyo hip hop yetu. Mnafanya gospel, secular ama tunafanya gospel? Gospel? Tunafanya gospel. Uh-huh. But mimi upenda kusema tunafanya ngoma yenye ina motivate watu. Uh-huh. Ngoma yenye ina mtu akisikia ata feel like ako encourage kufanya kitu, unaona? Uh-huh. So, but ina Christian way. Kwezi challenges mnapitianga, nimecheki mko na dem kwa crew. Yeah. Analetanga machali, anasumbuanga kidogo pale preparation pale. Feelings, kuna feelings. Unajua madem wanakonga tu na wanakonga tu madem. Ana watch ni vile unaomba uko hivi. Madem wanakonga tu madem, but tumekuwa naye for tangu tuanze crew. Mm-hmm. So tumekuwa naye pamoja, so kila kitu tunafanya huwa tunafanya tukiwa naye as a group. As a, so amchukulia ka dem na chukulia ka another brother. Yeah, he's part of us. Yeah, he's part of us. Brother of yours. Kama brother. Ndio asikia. Sio na mtume yako kwa ana shida lakini sio? Ana shida. Ako single. Amo hiyo story. Aiko single. Apoteken. Namsewa crew ama? Namsewa crew. Hey. Bado ndio ameweza wasijua lakini zeni jua ameshachukuliwa men. Watu wako loyal, watu wako faithful bana.
Talking of loyal, uh-huh. kuna na understand kuna wasanii wenye wako ngi loyal man. Msanii akwambia jo ni aje collab ni nini? Yeah. The last time tulikuwa nini tulikuwa Ibro TV. Yeah, tulikuwa Ibro. Then Saizi akasema lazima tufanye maneno, lazima ya? Lazima collab it comes through man. Alafu nilikuwa nimechangamka juu ya jamii ndo dance man tu video. 2 years down the line. Mm-hmm. 2 years down the line. Ni nini? Yeah. 2 years down the line. Mm-hmm. I guess acha niseme watu tu ni different. Hiyo time tulikuwa tumepata chance na yeye, tulikuwa tumeenda hiyo show yake Pambio live. Akapata kuona kazi yetu na akatupenda. Uh-huh. Then after hapo actually tukiwa tu hapo on stage akatuambia anataka kufanya collab na sisi. Yeah. So ilikuwa initiative yake. Oh. Then alikama up na idea. So akaisema ni saa alisema. But unajua kusema na kutenda ni vitu tofauti. Ni mbili sana. Different sana. Tofauti, yeah. So muli follow up. Unajua maybe ya mku follow up na... Tume follow up. Mimi niliacha kiambiwa juu collab nikasema ndani niko ndani men. Asa waka kuwazemba kufollow up. Muli follow up? Tuli follow up. Uh-huh. Tuli follow up. Tukafanya part yetu. Uh-huh. Lakini I think unajua size 8 considering level enye yako. Oh. Kuna level pia utesi yani. Considering level enye yako. Ako busy, wacha tuseme tu ako busy. Yeah. So hiyo pia ndo reason yenye si alitupatia. Uh-huh. Then imekuwa tu ngumu kufikia watu. Ndio overtime ndio unachoka unasema una give up, wacha pia si tuendelee na kazi yetu. Tupatana tena, tutapatana ni sawa. Wala think kwa mafansi kwa nje wanaweza pata wapi music yenu, watapata wapi hizo stuff? Si unaweza tupata on all social media handles, Facebook, Instagram, mm-hmm. YouTube. Tunaitwa Prince Crew Empire. So YouTube Prince Crew Empire. Ni Prince Crew with a K. K Crew. So Prince Crew Empire on YouTube. Instagram ni Prince Crew _Empire. Twitter ni @PrinceCrew_EMPR. Yes, uko utatupata kote. Alafu tuko na tume release song yetu juzi. Yeah. Brandy. Yes, our brand new song. Inaitwa Bazenga. Bazenga. Yes. Nafika kiu Bazenga pia leo. Inaitwa Bazenga. Prince Park featuring US Truly. Mine inaitwa Main. Yes. So tuko wawili kwa hiyo ngoma. Oh. Yeah. Nice man. Nikipata video na zaweki hapo ka leakage. That is nikipata. Unajua sije huko kwa ngumu kupata hizi video zao. Anyway guys, thanks for coming man. Thanks. Next time nakuja wote. Ni wengi sana hasa wanaza jadi huko kwa gate. Nimetuni itamoja leo. Anyway guys, that marks the end of our great show, sio? Kabisa. Show imekuwa fiti, nimependa. Sasa hujapewa chai, ndio? Sijapewa chai. Ni director wetu anakuanga hivyo. Pesa chai anapeleka ngapi hiyo? Director pale Steven Odero. Ndio tumemtaja leo. Atajua ajui. Alipeleka pesa chai wapi? Anyway guys, that marks the end of our show and remember, in the beginning, God created the heavens and the earth, and if you're watching us right now, that means you're not, and you have another chance to make things right. Senor, kabisa. See you next time. Different place. Hata leo tunajua na baridi, big feeling says, the best, you know, flow, cause every time I hit the flow it's kill the show and save the souls is how we do it on a two for flow kill a time but smiko mic not in nazo in a flow holy mole knees down and dive friends let's go up up up. Hey, listen, God is great, Kali Jones on a two up, pull up in the church, hallelujah, pull up in the club, please. Hallelujah, yeah. We all my homies, Johnny and Paul. Just the only two walker, walk a water. F-35 is a crossover. Now we praising every time we praising. Now we mean it every minute that we live it. You go hairy, but you never stop me. This is how we turn up in a holy party. It's a holy party, me and Jesus only matrimony. Where I come from is a testimony. Testimony of a testimony. Now we gotta testify, we got the money. So I'm a praise to the Lord, that is us, is the way make you follow the road and never go astray. This is how we are rolling a royalty, we're here, your prince. You got something to say?